Haya, viongozi kutoka jamii ya Wamaasai wametia saini makubaliano ya kubuni eneo la kiuchumi la jamii ya Wamaasai ambalo litajumuisha kaunti za Narok, Kajiado na pia Samburu. Eneo hilo litashughulikia maswala yanayoathiri watu kutoka jamii hiyo. Wakati huo huo, baraza la wazee wa Njuri Ncheke kutoka kaunti ya Meru limeandaa hafla ya utakaso baada ya mti wa mugumo kuanguka, hali ambayo wanadai huwa ni ya mkosi. Mkataba wa kubuni muungano wa kiuchumi wa jamii ya maana kufutilia mbali muungano wa kiuchumi wa kaunti za Narok na Kajiado ili kujumuisha kaunti ya Samburu ambayo ni sehemu ya muungano wa kiuchumi wa eneo la kaskazini ya Rift Valley ulitiwa saini wakati wa mkutano wa kila robo wa mwaka wa viongozi wa jamii ya maa mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. The Narok-Kajiado economic block today has brought Samburu on board, Samburu County, and the name has changed from Narok-Kajiado to my economic block in line with the other blocks within the Republic. Viongozi wa kaunti hizo tatu pia wameazimia kushinikiza kubuniwa kwa eneo bunge la Ilchamus katika kaunti ya Baringo ili kuwezesha jamii hiyo kupata uwakilishi bungeni ili kushughulikia jamii hiyo ambayo imeachwa nyuma kimaendeleo kwa miaka mingi. In our midst we have our brothers from Baringo as well, and they highlighted the thorny matter of representation and the need for Ilchamus constituency in Baringo County. Wakati huo huo, baraza la wazee la Njuri Ncheke la Meru limetekeleza tambiko la kutakasa mti wa mugumo ulioanguka Jumatano katika sehemu ya Kinoru mjini Meru. Imesemekana mti huo ni wa pili kuanguka katika kipindi cha wiki mbili katika eneo hilo, hali ambayo inaaminika kuashiria mabadiliko ya uongozi wa kaunti hiyo. Na ishara ya mugumo kung'oka sio hivi hivi. Kuna mugumo ilikuwa hapa showing ground, ilingooka juzi, waliona ni vizuri to greens, na wakaita wale wanajua mambo ya culture ndio tuje, ama mambo ya utamaduni ndio tuje tufanye ile inaitwa greensing. Governor wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alingatuliwa mamlakani na wanachama wa bunge la kaunti hiyo tarehe 25 mwezi uliopita, na swala hilo sasa linashughulikiwa katika bunge la Senate. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.